Mtazamaji, karibu sana. Naitwa Kenny Francis. Usisahau kunifollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Kenny Francis. Leo nitakufundisha namna gani unaweza tukatengeneza rangi na then tukaiexport kama LAT kwenye Adobe Photoshop CC 2018. Picha yangu ni kama hii. Nahitaji LAT. Hiyo LAT iweze kutumika kwenye picha zingine. Maybe licha kwenye picha tu za Photoshop, unaweza kutumia hata kwenye video. Rangi ya picha yangu ikiwa flat iko hivyo. Kwa hiyo naanza kutengenezea sasa rangi ambazo hizo rangi ndio zitacombine kwa pamoja ni export kama LAT. Cha kufanya hadi hue and saturation. Hadi saturation photo. Enter. Then hadi selective color. Tutadi kusaturate hizi. Sign. Blue. Magenta. White. Napiga 20. Picha yangu sitaki na rangi sana. Black. Piga 10. And then na add hue and saturation. Cheza na reds. Reds. Yellow. Hapo ni kuipata rangi ya ngozi. Then nakuja kuadi levels. Curve. Then na red. Green. Blue. Kuja na hadi color balance. Hii ni mid-tone. Shadow.
highlight. Yeah. Then baada hapo na kuja kumaliza na selective color. Hilo nashusha. Red. And then picha inakuwa style kama hiyo. Sasa hizi ndo color ambazo nimezifanya na control G na zigroup. Hizi ndo color. Hapa ni before, hapa ni after. Kwa nahitaji hii iwe ndo lati yangu. Cha kufanya ni simple sana. Nina make sure nina mute hizi nani zote hizi. Yeah, zote hizi ninazimute. Kisha zimute, ninatanua hii kala yangu. Kala zangu hizi ninazitanua. Na then nakuja file, export, color lookup tables. Na click hapo. And then yeah, okay. Na rename Kwenye lat. Save. Yeah. Kwa hiyo nikiwasha hii layer yangu na hizi nikizitoa hizi, nikimute hizi color, flat yangu ni kwa na hadi color lookup, load color. Sorry. Narudi hapa. No. Color lookup. Kwenye lat cube na load. Unaona? Imekuja kala yangu ambayo hiyo kala au hiyo lat yangu ni the same. Kama nikimute hii ni the same na hii. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kuweza kuload lat. Na ipo almost, usije kasema almost mbona sijaiona iliposeviwa. Hiyo iko hii hapa. No. Kwenye lat hii hapa. Cube nadhani hii hapa. Hii ndo lat yetu. Ambao unaweza ukaitumia hata kwenye video, unaweza ukaitumia wapi. Simple and clear. Naitwa Kwenye Francis, au kunifollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Kwenye Francis. Tukutane tena kwenye next episode.